Tairi za gari yako ni moja kati ya usalama muhimu sana uwapo barabarani. Sasa leo nataka nikupe code moja. Tairi la gari yako lina kipindi ama lina maisha pia unapolitumia. Lazima ujue limetengenezwa lini ili uweze kulibadilisha lini kwa wakati kufanya safari zako ziwe salama. Sasa hapa nimekuletea code. Utajueje tairi la gari yako limetengenezwa mwaka gani? Ni simple. Katika tairi lako upande wa nje outside kuna namba ina digiti 4. Achana na hizi namba ambazo zina mchanganyiko wa herufi na namba. Nazungumzia hii namba hapa. Ipo kwenye kila tairi la gari. Hii namba kuna namba 2 za mwanzo, hii ni 17 na namba 2 za mwisho, hii ni 22. Maana yake nini? Maana yake hii tairi limetengenezwa wiki ya 17 mwaka 2022, kwa maana ya kwamba digiti 2 za kwanza zinawakilisha wiki. So hii ni wiki ya 17. Mwezi una wiki 4. Kwa kimahesabu ni around mwezi wa 5 mwaka 2022. Ndo tafsiri ya hii namba. So unazitenga namba 2 za mwanzo na namba 2 za mwisho. Namba 2 za mwisho obvious zina onesha ni mwaka ama zinaashiria mwaka. Kodi muhimu ambayo inatakiwa uijue ama kumbukumbu muhimu unayo, make sure unapoenda kununua tairi, kagua hii namba. Ina maana kwamba hizi digiti 4 inatakiwa zionekane kwenye tairi zako zote 4 unazoenda kuzinunua. Zikitofautiana unahatarisha balance ya gari yako, na kwa maana hiyo kuna tairi zitawahi kuisha ubora wake kabla ya nyingine endapo zitatofautiana. Hasa kosa lililofanyika katika hili gari, njoo nikwambie. Yes, kama unavyoona hili ni tairi la upande wa nyuma. Hili tairi linaonesha limetengenezwa wiki ya 46 mwaka 2020. Tayari ni mistake. Ina maana kwamba hii gari kuna wakati itapoteza balance kwa sababu ubora wa tairi zilizowekwa zimetofautiana ama kipindi ile lifespan imetofautiana. Of course, obvious, magari mengi ama kutokana na viwanda mbalimbali vinavyotengeneza hama tairi, kuna tairi zinadumu kwa hizi gari ndogo ndani ya kipindi cha miaka 5, ndani ya kipindi cha baada ya kilomita 5,000, wengine baada ya kilomita 10,000. So zingatia unaponunua tairi, make sure hizi namba zinafanana. So hapa hili gari namba hizi zimetofautiana. So hii ni hatari kabisa wapo barabarani. So hii ni tip muhimu sana katika matumizi ya vyombo vya usafiri. Kana sisi, usiache kusubscribe channel yetu hii kwa vipindi vingi vinavyokuja. Kana sisi, like, share na comment. Tupe experience yako pia katika matumizi ya tairi kwenye gari lako. Tutafly kusikia kutoka kwako. Asante sana, karibu tena na tena.